Magiraho tira kuruta metoge yoku githima-ini giki magirare hiro shiringi magana matano magayane o mundu shiringi magana meri ma mirongo itano no tondu gikuo gitihoyagwo uhoro matinahota kuma githima-ini kiu mari muoyo metoge ya gas iraikiri yoku ni macibu na mathumu ma ngoko koguo ru metoge ya gas ire ru ni deciria ringi niyo gas yo ni ma affectire tondu already mana labia mari mahindingi. Sasa ile ambaye imesababisha kifo ya leo ni gasi. Hata wale ambao walikuwa mfika hapo mwanzo waliona tofu ilitoka sababu gasi ilitoka kwa nyumba ikatubukizwa kwa manje. Sasa ukijana wangu na mwenzake walipewa kazi ya kutoa gasi. Sasa ile gasi. Kulingana na mwene mushi usio aramonire mari ya leo arageria kumakania na arama igata akimera dangimetikiria matonya githima-ini mari ya leo. Na wao kwa vile walikuwa wakitaka walipwe ile pesa ambayo walikuwa wameahidiwa na mwenyewe, wakatafuta wakati mwenyewe hayuko, wakajigia na kaba moja wakiwa watu wawili, wakijaribu kutoa zile bidhaa za jamaa zilizokuwa zimeanguka huko ili waweze kulipwa pesa. Yule ambaye ni wa kwanza, si kijana wangu, ndiye alitangulia kuingia. Huyu kijana wangu akamuita akazimia, yule kijana kazimia. Kijana wangu akamuuliza, "Hey, fulani?" Akaanza kumutika. Ndipo sasa naye akajaribu kufanya kama ndio atafanya nini amsaidie. Naye sababu gesi naye iko imetoka kwa alifukari sana kukaa hivi akatubukia. Mashogerero ni gutiga itura ria makwa mwena wa Gatundu rigicaka ya iku cia andu eri na ni undu kuringana na andu itura riu ngirahotire gwithemwo. Andu itura riu ni maugite arume acio mangirarihirwo mbeca icio mangiratwarire njohi-ini. Riu ni maroria mbara ya kuhurana na njohi icokerere niguo mitino teno ihote gwithemwo. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Waweru wa Nyambura. Don't come on, don't come on, go on.